Everybody, I'm Rob the Ranger. Welcome to my channel. Enjoy the video. Kisha alafu upige juu kwa askari. Hapo juu kuna ndumu kubwa sana na vipembe katikati, yani hapo pita tu. Alafu unajua kwa askari katikati juu, kama unaenda kupita hiyo lango askari juu, unapita pande ya juu. Kama unalenga huko maboma, kuna kanini tunakutanga huko. Utatuona tu direct, lakini inua kabisa. Tapi sometimes nagi kiri mai nuh nagi orang orang ni kadal aja kain ni esok. Dan ada mana naro biar nanti ia moral aku mau. Apa yang nak buat tu? Waro I
Sema sasa. 07 25 0 5 9 6 9 9 7 8 no 5 8 piga. Nandika na Jackson. Sorry. Ndio ni mwisho. Eh? Hii ndio ni mwisho. Sapa mwisho. Hii ni mwisho. Sio. Sifuri ili. Ni nini? Ni nini napiga maji huko? Labda ni kiboko tu. Yeah.
Nemi
that's all for now. Thank you very much for watching. Don't forget to like, subscribe and share. Leave a comment down below. Buy a t-shirt. Ding the notification bell. All those YouTube things. See you next time. So here's a couple of links to more videos on my channel that you might want to check out. Also the social networks. You can follow me there for live updates, pictures, etc. from Safari.